We have a responsibility as leadership. We have a responsibility to tell Kenyans the truth. Lakini also, we have a responsibility to be held accountable for what we do when we're in a position of leadership. Hiyo ni ukweli. Kwamba ukiwa katika uongozi, you must be held to account. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi ndio mfuasi wako wa kwanza. Siku hizi, mimi ndio mfuasi wa Uhuru Kenyatta 001. Na nakwambia Your Excellency, usiogope chochote. Hata mimi mwenyewe nikiteleza niingie katika ufisadi ni rambe. Hata mimi nikiteleza, I must be held to do what? To account. Na mwingine yoyote kama ameramba, ameramba. Kama tufuatane na kwa hapo.